Ilani ya Chama cha Mapinduzi imeingiza hii kwenye ilani na imetaka tusimamie. Lakini kumeibuka staili ya michango mingi inayorudia kule kule. Lengo la Chama cha Mapinduzi ni kumuondolea adha mzazi ya kushindwa kupata fedha na kushindwa kumpeleka mwanafunzi shuleni. Na serikali imetoa agizo. Lakini baada ya tendaji wa serikali huko chini kwenye wakuu wa shule hasa sekondari, kumeibuka michango mingi sana Januari hii ya wanafunzi wanaojiunga form 1 sekondari. Ukienda kuangalia hiyo instruction ina orodha ndefu ya tozo, inaenda mpaka shilingi 200,000 plus. Inaanza kuwakwaza tena wazazi kwa mlango mwingine. Je, najua haya. Mefanya mapitio. Imetuambia wanafunzi waende wasome bure kama yako mahitaji, sio kwa kiwango kikubwa kiasi hicho. Maafisa elimu, nenda mkague joint instruction za kila sekondari. Muone ni joint instruction gani inatoza, inahitaji michango mingi kiasi gani. Hiyo ni kero. Mkurugenzi, jiridhishe, pata taarifa kwa maafisa elimu wa sekondari kama je kwenye wilaya yako kuna hiyo hali na kila shule kuna hiyo hali. Lakini pia anapokwenda ukitembelea shuleni, mwambie naomba jua ni instruction yako, pitia vile vipengele. Je, ni muhimu? Hata kama mliowaita wazazi kuwashawishi ikafika 500,000 huko wakasema tumekubaliana na wazazi, huo sio taratibu. Tumeweka msisitizo kwanza elimu yenyewe hasa ya msingi, kwamba tusiweke malipo ili kila mwanafunzi aweze kwenda. Tuliingia awamu ya sita tukiwa tuna elimu msingi bila malipo mpaka kidato cha 4, na awamu ya sita imeenda mbali zaidi mpaka kidato cha 6. Na kwa maana hiyo kwenye maeneo yetu hatupaswi kuona mtoto mwenye umri wa kwenda shule akiwa mtaani anazagaa. Hatupaswi kuona mtoto kwenye maeneo yetu mwenye umri wa kwenda shule anazagaa mtaani, kwa sababu elimu sasa haina malipo yoyote yale. Na kwa kuwa haina malipo, tuende tukasimamia uandikishaji. Na hasa kipindi hiki cha mwezi huu wa Januari, hilo lifanywe tathmini. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wakuu wa idara za elimu, hasa afisa elimu msingi, mifumo yako ikoje kwenye eneo hili? Kwa tunahitaji uandikishaji wa darasa kwanza usimamiwe. Serikali yetu imeweka msisitizo kwenye ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kufanya mfuko wetu kuwa na uwezo wa kuingiza fedha. Na lazima tuvijue chanzo hiki kinaweza kuingiza fedha kiasi gani kwa wiki, kwa mwezi, ili sasa tuweze kutabiri kwa mwaka mzima. Tukiacha wazi mlango huo, tutapoteza mapato. Kwanza makadirio yenyewe unaweza kukuta hamkupitia vyanzo bali mmekadiria kutoka mezani. Mnapokadiria mwe mmeshapitia vyanzo vyenu vyote. Kwa hiyo hili nilikuwa natoa wito kwa waheshimiwa wenye viti wa halmashauri, mstahiki meya, wakurugenzi, tusimamie eneo la mapato. Na eneo hili mheshimiwa rais wetu ametoa msisitizo kabisa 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 kwamba makusanyo haya yaendelee kukusanywa kwa mifumo ya kielektroniki. Maeneo haya fedha yake isitumike mpaka iende benki. Hata kama mtakuwa na dharura zipi, lakini fedha dharura hizo fedha mkachukua iliyoko benki. Msikusanye mkiwa kwenye dawati ikatumika hapa hapa juu. Tuna ile lugha inaitwa fedha mbichi. Fedha msitumie fedha mbichi. Mbichi baraka zile zijapelekwa benki. Na kwa hiyo basi nenda mkasimamie vyanzo vinavyotoa fedha, mbainishe tuwe na vyanzo vya kutosha. Huu mwezi wa Disemba huu naamini mlikuwa na mini budget, budget ndogo ya halmashauri. Na kama mlichelewa mnajua mtafanya Januari. Nenda pia kama kuna vyanzo vingine viongezeni. Lakini pia mkague mara kwa mara mwenendo wa upataji wa mapato hayo kwenye hivi vyanzo. Hili ni jambo muhimu sana. Lakini pia tukague matumizi ya vyombo vyetu vya kielektroniki.
tunavyo vyombo kwenye halmashauri, lakini vingine vimeharibika. Lakini kweli vimeharibika kwa sababu watu hata kutengeneza mianya kukusanywa kwa makaratasi. Chombo cha elektroniki imekuwa mwiba kwa baadhi ya wasiokuwa waaminifu kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo waheshimiwa mmea, nenda mfuatilie mifumo ya matumizi yetu ya makusanyo. Lakini mfanye tathmini za mara kwa mara mwenendo wa makusanyo ili wapate picha hili ambayo nimeeleza hapa.